Sasa baada ya kuwa tumemaliza ngwe ya miaka 10 tunatafuta uongozi na mazingira yetu tulionayo mnayajua. Morogoro hapa ni uwanja wa mapambano, si ndio? Kila siku wapinzani wetu wako Morogoro hapa. Ila kitu kizuri ni kwamba kila wanapokuja huwa mkipiga kura wanashindwa. Wamezoea kushindwa hapa Morogoro, kwa hiyo endeleeni kuwapa haki yao ya kushindwa. Hiyo ndio jambo kubwa. Kwa mazingira yetu tumekaa chini tukaanza kuitazama nchi yetu na mazingira yake ya sasa. Tunataka kwenda wapi? Chama chetu kinataka kiipeleke Tanzania wapi? Nikaamini ya kwamba tunahitaji kiongozi ambaye amepata uzoefu, sio uzoefu peke yake, lakini ambaye ana ujari wa uzoefu na anawatumikia watu kwa moyo safi. Mimi nimekuwa mtetezi mzuri wa chama chetu. Hata wakati wa misukosuko mikubwa, mimi nilisimama imara kukitetea chama. Nadhani mnahitaji rais ambaye yuko tayari kutetea CCM.